Mambo watu wote, natumaini mko poa. Mimi nashukuru Mungu niko salama. Niko salama sana, Mungu wetu anazidi kunilinda. Na nitakuwa salama tu kwa sababu Mungu ndiye amepanga nikuwe salama pata. But kabla niwelezee kitu inaendelea, nataka niambie kitu moja. Wanadamu wenzangu, acheni kuchukulia life ni hivyo tu rahisi, kwa sababu Mungu mwenye akili alituumba, akatupea akili. Yeye mwenyewe ako na akili, lakini alitugawia akili yake nusu tu, si nyingi. Hata tuna hata half ya akili yenyewe Mungu alitugawia. Mpata? So nimeshtuka sana, watu wengi wamekuwa wananiambia oh, ni cloud chasing, cloud what. Guys, I was poisoned. Namba yangu iko hapa Facebook. Mimi nilipigiwa, mimi sina management. Mimi napambana kwa ground mimi mwenyewe na Mungu wetu. Napambana, Mungu ananisaidia, unapata. Na siwezi hata accuse maadui wenye mimi niko nao kwa life yangu ndio kwa sababu hiki kimetendeka hivi. Nope, mimi sio mtu wa kuleta shida kwa maisha mtu mwingine, kwa sababu najua umuhimu wa maisha kwa hii life. Unapata? Nilikuwa poisoned. Nilipigiwa simu na mse, alitoa namba yangu hapa Facebook, akaniita. Kam Rongai bro, ni aje? Kuna bash, nataka ukuje utangaze ile afro ile ma testing testing wanta. Nikasema ina noma bro, nitakam. Na akaniambia vizuri, but hatuna domo, niko na 3000 peke yake. Na account TV 3000. Ngaza maana shida, wacha tu nikam. Jupia mimi, okay, mwanadamu ukiwa umefika hali fulani au una do, si utaenda tu. Misi, okay, misi brand. Labda nyinyi mniweke mimi ni brand, but mimi si brand. Nikaitwa, nikaishia Ronga. Nikafanya nilikuwa nafanya, nikamaliza. After hapo ikaletwa food. Food vile iletwa, sijui kuna mtu alikuwa anafaa poisoniwe hapo, I don't know. But kumbe nilisave life ya mse, nikakula hiyo food na nilikuwa sijui. Baada hapo nasikia mazee nguvu inaniisha, nasikia tu niko weak. Nikashindwa, ai, shida ni nini hapa? Damu ilikuwa inatoka. Dasa unapata nimekaa hivi bila shati, bila tangu yote juu, because I don't know. Yani, I was so confused mazee. Nimefika mtaani, nilichukua msiwa Bolt mbio mbio. Hata yodo nilienda kufanya hiyo shughuli huko iliishia hapo kwa Bolt. Nikaletwa paka mtaani, nilikuwa natoa damu kwa mapua yangu. Nikakolua see kadhaa, kwa sababu nilishtuka sana manze. How comes niko weak? How comes najikojolea? How comes? Manze, kuna vitu mobs zilikuwa zina happen zenye si poa. Mpata? Mbona panguza hizi tears kwanza? Juu hata leo Nicholas Kioko alikuwa ananioje, singeweza kulia. But kitu inaniudhi ni watu kuniandikia ni cloud chasing. Cloud chasing gani? Mimi nimetoa nyimbo mob sana. Nimeimba na kina Kinkaka. Si ningefanya hizo nyimbo basi cloud chasing. Na nyimbo nyingi sana zenye ni kubwa sana. And I thank God amenichoose kuimba hizo nyimbo, because hakuna msanii mwenye ako hapa hata kwa hii dunia ama hapa Kenya ama wapi anezeimba hizo nyimbo zenye mimi nimeimba. But sisi wote tunaongea labda Kiswahili. Sitaki kuongea vibaya, lakini kitu imeniudhi ni hivi. Mtu kuja kuniandikia hii ni cloud chasing. Kenya please, acheni jokes mazee na life ya mzee. Mtu atakuwa anaumia pale anateseka, nyinyi mna ni cloud chasing. Please stop it. I was poisoned. Nilikam kwa nyumba natoa damu kwa mapua, sijui nifanye nini, sijui ni nikapigia watu kadhaa. Hao watu kadhaa hao ndio wameniandikia RIP. Sasa sijui kama ni maadui wangu, I don't know. Nimeona paka Jagwa ameongea hiyo kitu, but Jagwa yeye alipoa wrong information. Naweza nikamtetea hapa. Alipoa the wrong information, ndio maana hata unapata alienda kuongea akasema Alpha amejiua, nini bla bla bla. Pata, but mimi sijiwezi jiua. Nimeteseka na Mungu, nimeishi na Mungu, nimekula na Mungu kwa takataka street. Tumenyeshewa na Mungu nje. How comes leo najiua? Niko na duvet hivi naweza jifunika duvet yangu. Manze, guys, being serious manze. Kwenu watu serious, mimi sijasoma. Sitaki kuongelea mob. Sitaki kuongelea mob sana. Na sitaki kuongea hapa madui wangu. Please. Sitaki hata kuongea madui zangu wangapi. But mimi penye nilienda nikifanya job yangu, nipate deni yangu kidogo.
inisaidie. So acheni kunitaipia RIP. Mimi penye nilishtuka mwenyewe nimeandikiwa RIP. Hii si cloud chasing guys. Niko na nyimbo nyingi sana kwa maana zitakuja kuvuma. Labda zitavuma hapa Kenya but zitavuma nchi zingine, zitavuma nchi mbalimbali, zitavuma labda hata mimi naweza hit hata majuu. Naweza nikahit hata Uganda than Kenya. Naweza nikahit wapi? Mungu amenipa hiyo power niko nayo. But ni time nzuri ya kufika vile. Inafaa kufike na faifike. Guys, mi vile niko bado naumia, niko na uchungu bado kwa mbavu zangu. I don't know, sijui. Na kama ni cloud chasing, enda leo upewe sumu mahali, afu kuja uambie mtu ni cloud chasing. Ile kuumia, alafu kuja utuambie ni cloud chasing, tutashukuru sana. Na hata mimi mwenyewe nitashukuru sana. Unijibu vizuri mwenyewe ukiniambia ni cloud chasing kweli, nimekuishwa sumu. Juu nilikuwa nasikia vibaya. Na sikukuwa poa. But thank God sasa niko poa. Nawapenda sana mzee. But acheni kuniandikia mambo na cloud chasing. Hizo ni nini shwali? Hizo ni nini mnaniandikia shwali? But nazidi kupata nafuu. Mungu anasaidia. Ndio maana mpata niko bila shati, justify nasikia joto fulani yasi ya kawaida. But nitakuwa poa. Mimi nitakuwa fiti. Mungu atanisaidia. Because watu wanasema ni cloud chasing. Wacha ibaki hivyo cloud chasing, because nyinyi mnasema ni cloud chasing. It's okay, no problem. I was poisoned. Na kama nilisave life ya mzee mahali. Sina mengi ya kuongea.